Hivi hasa kulikoni? Mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo, kulikoni? Minadhani the wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akalieleza bunge kwamba amempokea barua kutoka kwa rais ikiwa na pendekezo la waziri mkuu mpya ambayo aliisoma mbele ya wabunge. Naisoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Samuel Sita, Spika, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu. Pendekezo la uteuzi wa jina kwa nafasi ya waziri mkuu. Nafurahi kukuarifu kuwa nimemteua Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda aliapishwa rasmi na kuwa waziri mkuu wa 10 katika serikali ya nchi hii katika sherehe